And then, see pastor, see social media, see, lakini nasa ile ngine nyo umeona ukilia. Mbono lukuu nalia by the way, mbono kuulize lukuu nalia mbona. Niletewa kondom kwa kanisa, niletewa kondom. Uletewa kondom, na uye mwanamuke alikuwa nataka chena kondom kwa kanisa. Uletewa kondom na Aramis. Na Aramis, Aramis walikuwa nataka kufanyia nini? waliniambia ni nyonge. Yani, na huyo msichana alikuwa tu serious wakati alikuwa anafungua hiyo kio bahasha ama alikuwa kwa jokes. Yani ilikuwa aje, hebu nipatie story. Wewe nimekuwa nikisoma story kasema nitakupata. Huyo msichana ako serious by the way, amesema ako in love, ako madly in love. Alright, ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News. Karibuni, the home of umbea. Siku zote niko na nyinyi ganga rinawaletea chai moto moto. Heyo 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 people, this is DJ Kizito Dalton of the Young Adaja DJ Alpha East Africa. Ndani ya 254 Digital News au VP. Juli jama kwa tumekaa na wewe hapo chili. Kwanza kabla niongee salamia Daktari Victor Kanyari, msalamie kwanza. unajua I'm the new president. Umejua hiyo? Na mimi endorsement hiyo naiweka 100%. Unaweka lini? Umenisupport. Nimeshasema wewe ndio big president wa TikTok. Wow! I've endorsed you. Mimi sasa ndambia. Ana hang sasa. Wewe si mwe uweke wifi kwako. Usikuje kuhang. Tunakuja na yeye. Nani huyo mko naye hapo Salasia? Niko na timu yangu kuja salamia nani, kuja salamieni. Ni timu yangu ya security iko hapa salamiana. Salamieni hawa. Wanakuona nani? Salimie. Nani kaja? Mtu wa Trish, mambo? Namna gani? Hello. Uko salama pasta? Sasa. Poa. Wewe unataka nini hapa? Na unajua? Ninatafuta nini Salasia? Eh? Nina tafuta hapa kwa platform. Ni hangi. Yaani Salasia na hangi kama picha. Watu wanapiga piga masimu. Eh, mimi nataka kuongelesha wale mapasta ambao wanakuongelea wewe kwa madhabahu yao. Eh? Ehe. Waachane na wewe, mtu abridge tu injili yake. Mtu abridge injili yake. Wakati unaanza kuattack mtu ati Kanyari amefanya nuko kwa wewe, unakuwa unakosa content ya kuambia washirika wako. Ni content wamekosa. Eh, hey, mtu abridge tu gospel yake, ambie hivi na hivi na hivi, lakini kwenda kusema oh, lakini pia umekuja uko face wengine ukaambia waache mchezo. Wamesema, watu wamesema wataditisha mafuriko tena. Iti mimi ndio nitasababisha mafuriko ikuje. Wewe wajue tuwe huko kwa mambo yako. Unajua mambo yako yenye unafanya. Wewe wachane na wewe. Ni ukweli, ni ukweli. Sasa, now because watu wanakufuata wengi sasa saa hii, kila mtu, unajua nyotaka ilikuwa imepotea, nyotaka imerudi. Nilikuwa nimeisha. Ulikuwa umeisha, sasa TikTok umekuja umekurudisha. Kila mtu anaongea about Kanyari. Si pasta, si social media, si, lakini nasa ile ngine nyo umeona ukilia. Mbono lukuu nalia by the way, mbono kuulize lukuu nalia mbona. Niletewa kondom kwa kanisa, niletewa kondom. Uletewa kondom, na uye mwanamuke alikuwa nataka chena kondom kwa kanisa. Waliletea kondom na Aramis. Na Aramis, Aramis walikuwa nataka kufanyia nini? waliniambia ni nyonge.
Yani, na huyo msichana alikuwa tu serious wakati alikuwa anafungua hiyo hiyo bahasha ama alikuwa kwa jokes. Yani ilikuwa aje, hebu nipatie story. Wengine nimekuwa nikisoma hii story kasema takupata. Huyo msichana ako serious by the way, amesema ako in love, ako madly in love. Endelea. Anasema ako madly in love, lakini mimi I'm not madly in love, lakini yeye ndiye aliletea condom na arimis ati nijichunge kabla tuoane. Hey, Sasa lakini unajua hiyo mambo kioi, kioi ndiye atakuwa security, ndio security wa kuchunga hizo tabia. Unajua nizione. Nizione hizo tabia uone. Cheki Kanyari. Unajua sasa ndio napata hiyo statement vizuri kwa sababu funga hiyo mlango. Because you see now I didn't understand why she brought that that particular thing. But now I'm getting to understand the script behind that. He really wanted you because number one, every lady on TikTok wants you, right? Yeah. Sasa kama wanawake wote wanakutaka na yeye anaangalia anasema huyu bwana wangu huyu mtu anaenda pale kwanza kuna wale mwingine walikuwa wanafanya hivi wale mwenye alikuwa anafanya hivi anafanya hivi sasa akiona hivyo anasema hapana he must also come in place as a like maze I have to protect my man so I think from her own understanding there is no any way that people could say like hey this is it we must also accept the people's madness and also I hope you pray for her that Salasia unajua hata wewe unapiganaga sana na siku hizi unapigana ama uliwacha unajua kupigana inakuanga na season yake sasa unajua kama wewe umekuwa ukipigana na hiyo issue because people really were supposed to understand. Unajua kama mtu mwenye ayuko kwa TikTok anaweza kujudge because number one all women like were showing anakutaka so everyone so I think for those people who are judging you maybe ni wale ambao they are not following you na hapo ndio unaweza pata kondo like sasa kama huyo mtu kama anaitwa Choku nasema Choku ati ndio malaya wa TikTok watu kama hao sasa wewe unaweza kufikia alafu walete lakini sasa unajua wale kama Choku kama huwezi kubali ujinga yake ama maneno yake you will not reach him sasa ndio natakana uende ujifanye kwa chizi kama chizi unasikia akikupatia story zake na unasema unasema sasa hapo ni anafurahi mimi Salasia nimebaki hapo kwa every woman wants Kanyari not every woman wants you wanakudanganya not every woman unajua story ya Kanyari unajua wacha nikwambie huyo dem alikuwa tu sawa sasa ndo nimeelewa. Alikuwa tu sawa. And there is nothing. Na niulize mchungaji kabla atoke kwa mtandao kabla nitoke. Mbona ile kitu kulikuwa na ile ingine yenye walikuwa nasema ati ulikuwa unakula kidheri uko kwa ukiwa pale. What was the issue? Kadi tulikuwa mpaka na MVP hiyo siku. Kila mtu alikula kanisani, kila mtu alikula every service watu wanakulaga church. Lakini mimi nikataa kuonesha watu I'm not that special. Naweza kula chenye mnakula. Nikaanza kukula githeri na wao. Sasa mimi nikashindwa hapo nimekosea nini? You see now people are judging you. That's why they will always say, Hello? Hello? They will always say that, don't judge. That's why I was so bitter with pastors wengine kuna vijana pastor wenye wameanza ku preach injili juzi whereby you take it's just like with the politician I cannot take my precious time to talk about somebody who doesn't affect my constituents right ni kweli so for some pastors to start talking about wars hiyo ni lack of content like sasa kama story ambayo unasema ya kwamba you always have mawashirika wanakula like it's just like me for example nikienda kwa my constituency
MVP Salasi anaenda hivyo ana hang. Unanipata? Yeah, nakupata. Watu wanapiga simu. Yes, unaenda kama in my constituency, watu kuna ile jagari za miwa. Naenda na school. Mtokoteni. Kuja Salasi. Rudi hapa. Una hang sana mzee. Ah, nimerudi. Mnanipata? Yeah, nakupata. Hapo. Eh, mimi nikienda nawasaidia kuvuta mkokoteni wakiwa mabomba miwa ya kwenda kusiaga yeah. Saruguru. Nikienda nikipata kama watoto wanapiga kumbe kumbe, eh? Naenda nakaa nao, napiga kumbe kumbe nao. Unaelewa? Very so the same yeah. way because we are dealing with the humanity. Na wewe ukiwa kama pastor, uko kama a leader. Unaongoza wenda simu, unaongeza madaktari, unaongeza waezi, kila mtu, and you must have an approach on how you can embrace them. So, for someone to start talking about criticizing you without getting to understand the concept behind, then I think that is stupidity, and that is why they will say that never judge a book by its cover, or by because you don't know the history, how you do your things. People should ask myself, like, for example, a question. How did I win or won the election in Umias East constituency? There are small yeah. things that you do with your people, and these small things makes you be attracted to them, be attached. And that is why yeah. some people will say, oh, kanisa ya kanyari inaenda kuanguka. But those people, they are used to some cultures that you yourself, you know about it. Yeah, yeah. Sasa mimi, you know, me, I was just like, I didn't want to, that's why I took my time, just to get to know the story behind it. But I was, I felt so bad when I saw some pastors castigating you, saying, oh, umefanya nini, umefanya nini. And I think you sit in a better place to reach to many souls and bring them to the kingdom of God. Very true. Unajua mtu pengine kama ni malaya, kama ningeenda pale nianze kuongea mambo mengi, hata nielewa. So lazima yeah. uingie katika wenda wasi. Lazima uingie kwa maji ndio uelewe ubaridi wa maji ama ujoto wa maji. Kabisa? Eh? So unaona mimi naita mimi. Hata kioi anajua ya kwamba mimi nikipikaga chakula kanisani na kulaga pamoja na watu. I come just eat alone. Maana kula peke yangu wataona niko special. Najifanya special. No, if that is the point, now why I find it so crazy? I find it so crazy to see that some people they are there saying, oh, Kanyara nakula kidheri. We know that people are eating. Why you? Not just as I and I think whoever says siasa na mambo ya religion is the same because you have to work together with your people, not just because wewe unaona eh. Na unapata ile story ilikuwa before I finish ilikuwa ya wale wengine wanaenda fasting na wanaacha wengine wana fast. So wewe unaambia wewe unaenda una fast, wewe unaacha ule ana fast, anakufia kule kwa msitu na wewe unakula vizuri. Unaona hapo unakula vinono. Unakula vinono. And even me in my constituency, I lost my neighbors. The entire family of four wali perish ukule shakahola. Because the pastor is telling them go and fast when he himself is not fasting. So yeah. you should preach water and drink water, or you should if you drink you will preach wine, you should also take wine. So I think people should now begin to understand who you are, what is the agenda behind you, and what do you want to achieve on this TikTok thing. Wow, Julie, thank you. Yeah. Yeah, PK. Mm. Salasia. Yeah. Just same as to you, and I'm not simping because I know you're not my area MP, but I commend on the job that you're doing. You know, when you interact with the people, that is when you get now to know their problems. That is now the reality of life comes in. Because people change after getting these chances of into big and high places. Now, because right now you are being real, some people will hate you because they want you to live another standard of life of which
you yourself, you're not used to. But because you are yourself, you know where you come from, you just don't forget about your background. And people will say, oh, apana, bona huyu bana na behave it, tabia zake sipo. But I really comment on how you really interact with your people. And let me tell you, if you continue being like that, Salasia, you will be the next governor and even... even the president, because you can land into a big position in this country. And one day you come and say, yeah, it really happened. Because you are very real, you are into your people, and the more you interact with them, the more you know. Ni kama tu kukua na stepfather. Ukikua na stepfather mwenye anaungana na wewe, anashikana na wewe, the bond will be very strong. But ukikua na stepfather mwenye anajua tu mama yako akujui wewe, you will end up hating them. Unanielewa? Yeah, I think it is the best thing that Kanyari is doing. Being real. Ama pastor wengine, kuna wengine wanajifanya hapo, they are so special, they are so godly, and everybody has their weakness, hata kama uko nani. They have their weakness. Everybody, nobody is perfect. Nobody is perfect. So let me tell you, Salasia, it is only that they are viewing in a different aspect. But if you view him in reality, he is being real and a human. Unaona? Yeah. Hiyo ni vitu za kawaida kufanyika. So, hizi upuzi za kusema, oh, sijui nini mkuu. Kwanza kuna mzee amesema tukakufe. Wewe mzee umesema tukufe, hatukukuita TikTok. Hatukukuambia ukuje huku. Na anasema hivyo, tukakufe, anaambia mwingine sister yake amekufa, na yeye alizika mtoto wake kama moja kwanza anaenda kusave hiyo chai. Follow me on this account. I am going to serve his tea today. Now. Oh, that's, oh, kwa nini wanafanya hizo tabia huku? Let me say something. No. Say everything. Let me say something here. You know, there is one thing that people should get to understand. You should understand who you are. The moment you realize who you are and you do things in a way that you understand, you are the best to go. And that is why me nakwambia, like, if Pastor Kanyari, that is what you always do in your church. Yeah. Eh? Yeah. And have it and eat. And but not everybody will love you. Not everybody will love you. You know when you have to be serious. You know when to make a joke. You know when to be serious. Life is all about balancing. Yeah. So, Mimi, I want just to encourage you today. More so after listening. Number two, the story about the Kidheri that now I have to understood, I've understood it today. The other story about the condom, the aremis that was brought on the table. Like even altar. Us, altar, yes. Even us, because by Williams Chana Kuja on the altar, maybe, Unadapada Williams Chana and receive his or her salvation on that altar. Yeah, so there's true. Really way that Mutu Atanda Kusema, oh, Sijui, Atemifanya Nini. So Mimi and Atisasa Kenis, and by the way, you will realize PK tunakusikiza. PK ni mbunge mzuri sana. Do you know? I was at Chiraza. Niliona ukiwa umekaa chini na watoto wadogo. Na siku nyingine nikakuona kwa bridge, mahali ambapo ulitoa viatu ukaingia kwa chini ya bridge. Yes. So I was telling you that wakati tulikuwa pale kwa matanga ya, and may God rest his soul in eternal peace, kwa matanga ya Chira, I could see the influence of TikTok. I could see thousands of young people. And I was like asking, this is looking towards it. And I was asking, who, even the president or anyone else or a politician, could not bring all those people together in that area? Now, what do I travel all the way from Nairobi, all the way from where? Just because of the influence of the TikTok. So I was asking, like, the TikTok will determine even the election of 2027. And even going forward, it will determine. And also, we must also have a lead, a spiritual leader who will also understand how can we also bring this young generation, because the church cannot get them. Now, sasa mimi nikiona, like, for example, using there, you establish a friendship, you get to know we mutu kama, for example, anakuanga na this challenge, and then you change this person, you become friends, you change this person,
one, and you find that umutu mempatia, the light that he was really missing, he really wanted someone who can accommodate him. There are people doing crazy things, not because, but they have been, yani wameachiliwa, they have been despised, they have lost hope, no one can speak to them, no one cannot encourage them. And if you are here, they feel good talking to you, then you are the only savior will save their life and bring them to Jesus. Yeah, that is what I can just tell you. Yeah, so Mimi Pastor Minda, encourage, never stop whatever you're doing as long as you know what you are purposing on. And you are going to be one of the biggest preacher in this nation. You are going to reach many souls. Eh? And being on, and I wish also to encourage you, sometimes you go in, you speak the gospel, preach, pray for the people on this, some people can see, like, the prayers you are making. You know, there is no guesswork in prayers, right? Yeah, very true. Sometimes prayers, if you make the prayers and... if you make a prayer, Pastor, you can understand, right? If you make a prayer, you pray for me. You pray for me, right? And I believe in that prayer. That prayer will work for me. Will work for me. It doesn't matter. So, for you being on this platform, it is a blessing into the lives of many people, in the lives of many young people. And I want to assure you that going forward, you are going to have a church of the TikTokers here. Very true, very true. Wow. Yeah. So, na unajua, wale wengine wakifikiria that wanenda kuku wangusha kanisa yako, they don't know the strong attachment that you have with your people. Very true, because very true. They don't understand. It's just like for my case. I'll be on the social media, I make shouts on social media, whatever. But when I go now to speak to my people who matters to me so much, it is a different story. It's a different culture. It's a culture. It is a way that we work, and they understand how I do my work. They know my weaknesses. They understand my challenges. And therefore, even if when you go and say that, oh, PK Salasia, amekuwa kwa TikTok, sijui akikunywa pombe, akifanya nini, they will tell you, they don't know that one. In fact, they will say, like, what are you talking about it? Right? I think we will have more session, and in fact, launch my YouTube channel, ile siku tutakuja. At least to ukwe pale, to Juane. I think the first day ya kupiga mimi one-on-one, tutakuwa na mimi na wewe tukifungua hiyo YouTube channel, na Wakenya wanataka kusikia story yetu mimi na Kanyari, because Kanyari is like we have some similarity, me and you. Lakini watu wengine hawezi elewa, na mimi ndo kujua mimi peke yangu ndo mimi nakuelewa. You know, mimi ni wise man. Wise man anaangalia kama it is beyond human understanding. Akona meno kama zangu. Yani baby shark. Peter Salasia, wewe pia ni baby shark. Pia ni baby shark. Anyway. Peter Salasia amehang, na Peter Kioi amesema ya kwamba anahang sijui kama nini. I don't know. Peter Kioi, wewe utajua Motorola. Ameanguka. Wewe Peter Salasia, tumia hata 2 million ya county, ulete nini, uweke network. Peter Salasia, hata 2 million ya county niweka network. Nikuulize Peter Kioi. Kwa nini leo umevaa hiyo koti? Unajua hiyo koti inaionaga naanza kukuka. Hii koti naenda ku address mzee mwingine kukaa amesema tukufe. Atajua juu. Guys, follow this new account. Mimi nasema ukweli. Kwanza wamenifanya nisiende mboka. Hebu niwekeeni mboka hapa kwanza nimalize.
What you follow is the account. Unaona kwanza mtu ambaye anaitwa Peter amepatiwa 200,000 ama 100. 150 ama 150,000. Imagine na Peter ameamua hiyo pesa hata kula ni ya kupeana unga. Leo nataka kusaidia. Fuateni Peter ili please nikipea wengine unga na wengine wapate kwa Peter. Ninaomba all my friends follow Peter Namba hapo. Na unajua Peter pia isipokuwa ni vile hajaokoka ni wazimu tu kama mimi. Lakini sasa yeye hajaokoka wazimu yake inaenda hivi. Amenitumania Glenvidich. Nani huyo? Unakunywa pombe? Amenitumania Glenvidich. Hiyo utakuwa wasimu. Unajua hiyo juu hujawahi tumia, wachana naye Peter. Hiyo utakuwa wasimu. Usitumie vitu hujawahi tumia Peter. Kila kitu hapa inatumika. Peter unakula kila kitu. Unakula mpaka vitu ambazo haujazoea kukula. Kila kitu. Na si hiyo ni ya pesa mingi sana? Sijui pesa maana yake sikununua. Sasa hiyo utatoka na wasimu. Wacha kutumia vitu ambazo ni za pesa hiyo kiwango hiyo ya juu sana. Mbinguni tutapatiwa mwili mpya na naenda kwa Obina kuleta kisirani saa hii. Mbinguni tutapewa mwili mpya ndio uharibu. Mbinguni tutapewa mwili mpya. Na sasa si utaharibu figo na utaharibu mpaka kila kitu katapila. Mbinguni kuna figo. Mbinguni kuna mbinguni kuna figo. Nikuulize. Wao unajua Glenfiddich? Hiyo sijui. Basi bona na kama ni soda? Hapana, hiyo wewe ukunywangi soda, mimi nakujua. Si hata kanisani tunakupeaga chai unakata. Kuna mwanamke amesema kanyare sana. Unakata chai unakata. Umesema? Kanisani tunakupeaga chai unakata. Wewe upendi chai? Inaniumisha anga kichwa. Nikwambie kanyari ni sasa ya utuku. Ni sasa ya utuku. Hebu ambie mkaba akwambie kitu nimesema. Kila ni sasa ya utuku nye. Baby kuja usikie hiyo uniambie kikamba inasema nini. Hebu sema. Kwambie nimesema ni sasa ya utuku. Ati anakulanga za usiku. Oh, unakulanga za usiku? Nini hizo za usiku? Nekuna sendo nae. Kwani unakuwa mama na wewe ni Masai? Wewe si ni Masai ni ndawo. Kwa yangu tabia ni mukamba kipi ndio ona ni mukapi we mukanda kipi we ni mukamba kipi ndio na ni mukapi na we mukapi mukapi wako mukapi wako wewe loitoktok wapi unajua mimi nimetoka loitoktok wewe my friend in Kisanjani Merweshi ni upande mwingine. Kisanjani ukiwa Loitoktok unateremka unafika mahali inaitwa Kilaguni Junction. Ukitoka Kimana unajua Kilaguni. Unajua Kimana unaingia njia ya kwenda Iltilal. Ulisomea shule gani huko? Kisanjani Primary School, nikaenda DB. Thank you so much guys, natumai mmeweza kusikiza hii video paka mwisho. Nashukuru sana wale ambao wameweza kutazama hii video na naomba Mungu aweze kuwabariki na aweze kuongezea masiku marefu kwa maisha yenu. Pia kama hujaweza kusubscribe tafadhali bado naweza kukumbusha ili tuweze kusonga na wewe. Guys, tumeweza kukwama kwa 18,000 subscriber, but wote ambao wameweza kufanya hivyo nawashukuru sana. So, let us go mpaka tuweze kuhit 20,000 subscriber na nitawashukuru sana na Mungu ataweza kuwabariki.
mashariki pia. So guys, natumai tutakutana to the next video hapo mbele tukiwa tumeamuka salama ama tukiwa tumepewa uhai kama huu wa leo. Bye bye, nawapenda sana wafans wangu na Mungu awabariki.